Jesus. God bless you. Kwa Mungu Mathen. Asante sana, Mungu akubariki. I have been working with you very hard and support you wholeheartedly for 2 years. And the third year, mimi ndio mkanigonyo. Na ninaona kama tunaelekea hapo. Kila ningetaka kusema, ebufu mimi masikio yenu, tukipata hii pesa hata hii macheki tutapeana leo, tafadhalini mfanye kazi kwa bidii, wacheni kusambaratika kwa groups kama manguo yenye imezeeka. Kaeni pamoja, mshike kazi pamoja, mwelewane na tu endelee kazi zetu. The issue of Sony is right on the table of Right Honorable. It is on his table together with President Uhuru Kenyatta. And as MPs of Nyanza region, we will not sleep until we see that Sony is back on its feet so that our people can get back their life. We will not sleep. We will not rest. Until Sony, not just Sony, Moroni, Chemali, Miwani, Mzoia, all our sugar factories back on their feet. Watu kuna shida mingi kwa sababu hawana pesa. Na sasa watu wakipata pesa, mwaka 2006 tumepewa account that the 4 million. Kuna hiyo Women Enterprise Fund, kuna Youth Enterprise Fund, na hiyo Uwezo, alafu hii ngapi. Sasa hii mkutano ya leo tunataka kumwambia nyinyi nyote mmesikia. Hakuna mtu aenda aseme ajui kwanza ya serikali mapeana wati, kwa sababu leo siku hii leo hapa tutapeana 20 million Kenya shillings. Kwa hivyo siku moja kupeana 20 million Kenya shillings ni kitu muhimu sana kutoka kwa serikali, kwa sababu hata saa hili tunapotea harambi, tukifanya harambi hata tukiwa hapa ni ngumu sana to raise even 2 million. Kwa hivyo serikali ikimpatia 20 million na kina mama vijana wale wameshapanga, kwa sababu saa hili tulienda tukaona exhibition, unaona wale wamechukua pesa wanaitumia vizuri, wameandika vijana wengine kama ni wakina mama, wataleta wengine kwa kikundi na waendelea kufanya biashara, alafu wanawalipa. Kwa hivyo wale watapata leo kutumia vizuri hivyo hivyo, utaata kurudishwa na hizo affirmative fund organization vile mtaitumia mkiwa na shida, hiyo mwereswe vile utaitumia pesa ili mpatie biashara mzuri, kwa sababu tunajua kina mama vijana wakiwa na pesa, that is the biggest empowerment. Unaweza kufanya anything else that you want to do. Finally, ningetaka kuambia wakina mama na vijana, serikali imeweka pesa ya kutosha, walimu ya kutosha na institution ya kutosha ya technical vocation education training. Ni lazima tugeushe ile mafikira, lazima mtoto wote aende university. Technical vocation education kama hii inafanya hata nakiwa ni vizuri, tuanze kutia maanani, tuone watoto wanaenda kwa hiyo training, kwa sababu ule